Hi guys. So guys, I hear Chira alipata accident jana. Na the like alipata accident akagongwa na gari around 4 AM and he's dead. He's in the city mortuary. Yeah. He's in the city mortuary. Stories za tanzia ambazo zinatufikia sasa hivi ni kuhusu TikToker and content creator Brian Chira. According to my sources ni kwamba Brian Chira aliweza kupata ajali jana usiku baada ya kubebwa na pikipiki na wakati alikuwa anashuka akaweza kugongwa na gari. Story is actually not yet confirmed lakini kulingana pia na video ambayo ameifanya Mwiti pale TikTok. Niliweza pia kumpigia ambaye anahusika na ambaye alikuwa na yeye wakati wa ajali na alikuwa na haya ya kusema. Pia kwamba Brian Chira ameaga. Ni ukweli ama ni uongo? Sasa uja confirm? Niliacha kama askari wanamchukua. Uja confirm kivipi? Sasa siwalina na yeye. Walienda na yeye wapi? Si thought wewe ndo ulikuwa na yeye? Mimi nilimpata. Ulimpata wapi? Yes. Gari kamgonga. Na ulichukua hatua gani after hapo? Nilipiga simu kwa juu hakuna mtu alikuwa karibu. At least lakini masoja walikuwa walisikia hiyo kugongwa sasa. Wakatokezea kwa barabara. Yes. So mimi nilitokezea nikamwambia jamaa tu. Sawa. Sawa. So nikachukua simu, nikapiga simu kwa 99. Kuna dembe yangu. Nikaanza na kuanza kusaidia Rwanda. So then I didn't call. Hakuwa anachukua simu, jirani alikuwa late. So nikaona option nyingine kupiga 999. Nikapiga 999. Then walichukua simu nikamwambia niwaache simu, wakanitumia namba ya DC Mwaniki. Kwa hii side ya jini Kihara. Sipati vizuri juu mimi mgeni yeye. Okay. Saidia la Sharage. So nikampigia, alafu yeye akanipatia namba ya Austin Charge. Akanipigia akaniambia nakuja, so nikamgoja, wakakuja hivyo, and then nikaenda mpaka station nikaalikisha. Kwa hivyo it's not so, nimekaa huko mpaka kitu 7 ya asubuhi kwa station tukiandikisha hivyo, nikaniambia wewe enda hivyo. Kwa hivyo haujaconfirmiwa kwamba amefariki?
bado unaona hata hiyo askari mwenyewe hata nimesahau kupata kuchukua namba yake. Mhm. So hakuna mtu nimeongea na yeye hata mmoja. Oh. Mm. Na sasa wewe uko wapi sasa? Sasa niko kazi mpaka kitu 7 hivi. Oh, na mimi nikitaka kufuatilia hiyo habari nitampata niende wapi sasa hivi? Oh, unajua hii place inaitwa Denderu. Eh. Denderu ukienda to your right. Mhm. Kuna hiyo technical inquiry site sijui ni kara ama nikiamba. Mhm. So hapo ndio nilienda nikaandikisha, so from there so sinaona nilienda hapo kwao. Na pengine unaweza jua alipelekwa hospitali gani? Hayo sijui venye walitoka. Eh. Na mimi nilitoka na ule kuna kali tulibaki na yeye. Mhm. Mimi nikamwambia tena nikuandikishie statement ndio nimerudi. So tunaenda tumeshinda naye huko tukaandikisha mara tukusaidia. So sijui wale hata kucommunicate na wengine. Mhm. Yeah. Okay, ni sawa. Nimeshukuru sana. Wacha nione venye nitafuatilia history. Sorry. Nimeshukuru sana. Wacha nione vile nitafuatilia history. Haya, na ukijua si utaona unaweza niambia pia tu mimi nijue. Okay, sawa. Haina shida. Haya, sawa. So lakini umejua hiyo station? Umesema Ndenderu? Ndenderu kuna station iko tu kama unaenda banana. Ehe. Uh-huh. Ama ni nikia Karuri. Karuri, ya, okay, sawa. Okay, sawa. Sawa, asante. Okay, sawa. But uko sure vitu ambazo umeniambia ni kitu uliona? Niliona mimi mwenyewe mpaka mtu wa bike yenye aliona mpaka yeye. Yaani tunaona ile kuchanganyikiwa mpaka mwenyewe anachanganyikiwa tu. Eh. Mimi niliona tu. Okay. Yeah. Ni sawa, haina shida. Alafu pengine nikuulize swali la mwisho. Ulikuwa unamjua Brian Chira aje? Nilimjua tu kama tena last year hivi kitu December. Oh, ulikuwa unamjua tu TikTok? TikTok, TikTok tu. Abiye patana ile tuongee, tuchata nini. So ilikuwa mara ya kwanza kupatana na yeye? No, nishai muona akifanya comedy kidogo bali tulikuwa tumechill kwa weekend. Eh. So ndio nikaambia mbona anambia yema why is he doing this? So ndio nikaambia hii ni comedy, tunaona kuna mtu ambaye ana record. Okay. So hapo ndio nilianza ku follow hiyo tu. Okay, sawa. Asante sana. Ah, karibu. Okay. Well, of course pia tunatia bidii kwa upande wetu kuhakikisha kwamba tunafuatilia hii story and of course to update you story na kukuelezea kila kitu kilivyo na story yote ambavyo imejiri, lakini kwa sasa update ambayo tunayo ni kwamba Brian Chira ametuacha na kwa sasa hayupo tena.